Shukran sana kwa nafasi hii niweze kukuletea kipindi cha sifa mtazamaji nataka kukusalimu hujambo pote pale ulipo karibu leo hii tuweze kukubariki kwa njia ya kipekee nina waelekezi hapa ambao wananiamuru na wananiweka tayari kipindi kikiwa karibu kuanza wananiandaa wananiambia keti tayari ili kipindi hiki leo wanasema ndege yetu karibu inapaa Kwa hivyo nikaketi nikisubiri na pengine kabla niweze kuanza najua ameniambia niweze kubadilisha lakini sitaenda kwa sitati kwanza nitakuja tu moja kwa moja mtazamaji ili uweze kupata mwelekezi wetu ambaye ananielekeza hapa anaitwa dada Alice Muchanji sijui kama tuko tayari manake ningependa mtazamaji aweze kukupata hivi kidogo waweze kujua wale ambao wanaelekeza kipindi hiki Nina mwelekezi hapa. Huyu sasa ndiye dada chapakazi. Yaani wakati wote kipindi kinakaa tayari kuenda hewani, ni yeye anatuelekeza na tuambia sasa keti kitako, hebu anza ama muda wako umekwisha, hebu ondoka. Na mimi sina langu inanibidi niweze kuondoka. Hivyo leo hii tukichukua saa nzima ni yeye. Akisema kwanza tuweze kukamilisha kipindi baada ya dakika 30, usije ukanilaumu, usije ukanipiga vita. Ni dada Alice Muchanji. Sitaki kuweza kusema mengi kuhusu Karo. Yeye najua si mgeni, hata Alice sio mgeni, wamekuwa wakikuletea vipindi tofauti tofauti. Choice of a Young Voice, kipindi kizuri. Kinawazungumzia vijana, masuala ya vijana na ujana wao. Kuna mambo mazuri unaletewa na mwenzangu hapa Karo Mushe. Our smiling machine. Mm. Yaani akicheka hapa hata wanakuwa hawana lao. Alafu Alice ambaye ni mwelekezi wetu na pia amekuwa akituletea kipindi cha kurunzi ya jamii. Wazee, sasa kipindi cha wazee wanazungumza masuala ya kiutu ukubwa. ni huyu dada Alice Muchanji. Nitarudi kule ili niweze kukuletea kipindi chetu. Tunaungana na waimbaji wanaotokea maeneo ya Kisumu. Ndiyo kanisa langu hawa. Nikikosea, ikiwa umesikia kwamba pengine jina langu limeondolewa katika kitabu cha ushiriki, ujue ni kanisa hili. Tangia Januari nimekuwa nikishiriki na wao. Tangu mwenzangu, ndugu Peter Sitati aweze kunitimua kutoka Nairobi. Lakini nafurahi kwa sababu Peter Sitati ameungana nasi siku hii ya leo ili tuweze kuendesha kipindi hiki kwa pamoja. Bwana Sitati, karibu sana. Mtazamaji kama ulivyoelezea, mimi naitwa Peter Sitati. Kuna jambo moja tu pengine kujitambulisha. Wengi wakinikuta katika mitaa ya Nairobi, watu wananiambia wananiita Chacha. Na mimi huwa na hasira sana. Mtazamaji hata ukiangalia nimemsongea, Chacha ni mweusi, mimi ni afadhali. Mimi siwezi kuwa Chacha. Karibu tuweze kulinganisha. Tafadhali kuanzia leo mkiniita Nairobi mitaani, mimi si Chacha, mimi ni Sitati, mimi ni mtu naleta maneno ya Biblia, analeta muziki. Ndio maana unaona nimebeba hiki kidude kwa sababu kuna kitu nitasoma. Sasa leo hii tukiwa na waimbaji hawa, nataka tuangazie harusi zetu. Leo. Na tunafurahia kwamba vijana wanakubali, anapata jiko, wanaingia katika ndoa. Lakini katika ile hali ya harusi sherehe ile ya harusi tunapata waimbaji kama hawa wanaimba vizuri kanisani ikifika kule reception my friend mambo yanaharibika mahali kuna watu fulani ambao sitawataja kwa usalama wao watu wananengua viuno wanasahau sasa ile ibada ya kanisani imekwisha ikifika pale jamaa wanafunga leso kiunoni kama ni akina dada wanasema njoo twende tupokee bibi harusi watu wanasahau sijui ungependa kusema nini dakika moja kisha tuwape nafasi hawa waweze kuimba asante Mwalimu, ndo maana wachungaji wengi wanaofungamanisha harusi wakimaliza wao hawaendi reception wao humaliza wakaenda nyumbani kwa sababu hawataki kuona maafa ambayo yako mbele swali tu pengine niulize maharusi mbona muende kanisani mbele ya Mwenyezi Mungu mkishaapishwa mnamwacha Mwenyezi Mungu mkitoka sasa unajua huyo Mwenyezi Mungu ni kama yeye huacho kanisani yeye anahusiana na mchungaji si wao. Jambo la pili niseme hivi mwalimu dhana hii ya kucheza ilitokana na watu ambao wanadhania kwamba kucheza kulitokana na Daudi ndio wanasema Daudi alimchezea Mwenyezi Mungu. Na kuna jambo linaongezwa wanasema
nguo zikaanguka. Mm-hmm. Lakini hakuna mahali kumeandikwa hivyo. Mm-hmm. Na ukisoma Amosi 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 inasema kuna ole wao wanaojifanyia vitu hivyo vya michezo, vya muziki kama vile Daudi. Mm-hmm. Ndio mwalimu. Mm-hmm. Asante. Anasema ole wao. Sijui kama wanakuhuzunikia wewe pale nyumbani. Najua kuna mengi ambayo tutasema kuhusu swala hili siku hii ya leo, lakini kabla hatujaenda mbali, wacha tuwape nafasi muweze kubarikiwa na nyimbo zao. Kisha tutarudi kuendeleza mjadala huu lazima tuweze kusaidiana siku hii ya leo. Kuwa na wakati mwema. Sio kwamba yeye hasikii maombi tunayoyapenda.
tunazipeleka kwake, shida zetu zote azijua. Ila ni dhambi ambazo twazitenda kila siku, ndizo zinazuia maombi yetu yasifike kwake. Ndizo zinazuia maombi yetu yasifike kwake. Unenena Bwana siku zote muwasiliane, mufanye maombi mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unenena Bwana siku zote muwasiliane, mufanye maombi mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unenena Bwana siku zote muwasiliane, mufanye maombi mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unenena Bwana siku zote muwasiliane, mufanye maombi mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Tutaacha kule Misri, adui wetu wote watabaki nyuma.
kwa jina la Yesu. Nasi tukiimba wema wa washindi, hatuogopi tukiwa na Yesu kwa safari yetu ya mbinguni. Sisi sote tutavuka, tumeteseka sana, shida mateso tutaacha kule Misri. Adui wetu wote watabaki nyuma kwa jina la Yesu. Nasi tukiimba wema wa washindi, hatuogopi tukiwa na Yesu kwa safari yetu ya mbinguni. Mungu wa kale leo na kesho tutavuka, tutaenda na oda wetu tuliza bahari tupite. Salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama. Mungu wa kale leo na kesho tutavuka, tutaenda na oda wetu tuliza bahari tupite. Salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama. Mungu wa kale leo na kesho tutavuka, tutaenda na oda wetu tuliza bahari tupite. Salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama. Mungu wa kale leo na kesho tutavuka, tutaenda na oda wetu tuliza bahari tupite. Salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama. Mungu wa kale leo na kesho tutavuka, tutaenda na oda wetu tuliza bahari tupite. Salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama. Mungu wa kale leo na kesho tutavuka, tutaenda na oda wetu tuliza bahari tupite. Salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama tuliza bahari kwa jina la Yesu. Tutaenda tena salama. Me
Surely good.
All the days, all
mabati mayo kipofu, naomba nione tena. Nitafuta njia na ulinzi wako, nitembee nawe kwa mwongozo bora. Wengi wanacheka nikitanga mbali nawe, ehe kama bati mayo kipofu, naomba nione tena. Nitafuta njia na ulinzi wako, nitembee nawe kwa mwongozo bora. Wengi wanacheka nikitanga mbali nawe, ehe kama bati mayo kipofu, naomba nione tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku gizani kote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku gizani kote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Alitamani sana mwokozi, alilia Yesu niponye. Walimzuia asimwone Yesu, anyamaze kimya asipige kelele. Na hawakujua alijia dhambi zangu, huu ndipo Yesu akamgusa. Papo hapo akapona. Walimzuia asimwone Yesu, anyamaze kimya asipige kelele. Na hawakujua alijia dhambi zangu, huu ndipo Yesu akamgusa. Papo hapo akapona. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku gizani kote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku gizani kote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Nimerudi kwako nitende maku, fungu wa macho yangu nitoke gizani. Naomba nitembe kwenye mwanga wako, kama bati mayo kipofu, Yesu niponye tena. Nimerudi kwako nitende maku, fungu wa macho yangu nitoke gizani. Naomba nitembe kwenye mwanga wako, kama bati mayo kipofu, Yesu niponye tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku gizani kote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku gizani kote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena.
nione tena. Nimeteseka kila siku giza nikote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku giza nikote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Unirehemu mwana wa Daudi, naomba nione tena. Nimeteseka kila siku giza nikote, ukiniguza nitatembea mwangani mwako. Unirehemu mwana wa Daudi, Yesu nione tena. Mtazamaji, nyimbo hizi za kikundi hiki kinachoitwa Victory ni nyimbo za mibaraka. Watu hawa wamefanya mazoezi na tazama wametubariki na wamemtukuza Mungu katika nyimbo zao. Lakini tunataka pia wapige kopo la maji, wapumzike kidogo ili tutakaporudi tuendelee na mambo haya, ili hata wewe ukabarikiwe, kwa sababu mambo haya ni yale Mwenyezi Mungu amekusudia roho yako ikamjue, kumfahamu na kufanya uamuzi kutoka katika giza kuja katika mwanga wako wa milele. Hebu tuende katika mapumziko na tutarudi hapa baadaye. Mungu akubariki. Unajua, nyakati zingine kuna wageni wanapewa makaribisho kisha wanachukua hatamu ya uongozi. Inaonekana Bwana Sitati amechukua hatamu ya uongozi hapa siku ya leo. Lakini ni vyema manake najua hivi karibuni Biblia tutaichambua pamoja. Itabidi hata naye apumzike, mimi niungane na wenzangu Tabnacha na wengine Masumbuo Zero tuweze kuchambua Biblia pamoja. Lakini kabla niwape nafasi ya kukubariki na nyimbo zilizosalia, Sitati kwa uchache tu, sitaki kuita topic mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo, mavazi. Watu wananengua viuno katika harusi, na unisema kwamba wachungaji hawaendi katika sherehe za harusi, reception, manake wanaogopa waimbaji wanawaaibisha. Kwa uchache tu, sijunge pendo kusema. Unajua unatoka Yerusalemu kanisani kwenda Sodoma kwa reception. Sasa unaona kuna haja kuungana na Sodoma, heri uende nyumbani uendelee na ile na mvuto wa Yerusalemu. Lakini pengine tu kwa ufupi ni kwamba kuna mambo mengi sana yaliyokuwa ya kidunia ambayo watu wameyavuta, wamekuja wameiweka katika kanisa. Na yanaonekana ni kama yako sawa kwa sababu yana mvuto. Na unajua vitu vya mvuto huvuta watu wengi sana. Unajua sisi Waluya tunapenda miziki ambayo kidogo, ndio unaona makanisa yale hayana roho kama haya yenu. Tumekuja, ukiona mimi nimekuja kwa hili kanisa ujue Mungu amefanya kazi. Mungu alishuka kweli. Hapo ndio watu usemee amen. Amina. Amen. Sasa ndio tunakuta kwamba mambo haya kidogo watu wamechanganyikiwa, wamechukua vitu vya kidunia vikaleta kanisani. Pengine nikumalizia tu niseme hivi. Katika Wakorintho kwanza 10:31 inasema, basi mulapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu tuko Kisumu City, wacha niseme kwa kizungu. Inasema
For either you eat or drink or in whatever ye do, do it to the glory of God. Swali nauliza, kuna mtu unengua to the glory of God? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Tuache changamoto. Hata mtu akitoka kwa nyumba, jiangalie kwa kio. Are you doing it to the glory of God? Nguo zako, is it to the glory of God? Kwa sababu Exodus 28:40 nasema, watengenezee wana wa Haruni nguo. Hapo mwisho inasema, for glory and for beauty. Sasa kumbe kuvaa nguo ya kwanza inastahili kuwa glory, ya pili beauty. Sasa wanadamu wanachukua beauty kwanza, glory baadaye. Si syllabus ya Mungu. Wacha tumalizie pale, manake nimesikia alam pale kwamba tuweze ku alam imepigwa pale kwamba tumepitisha, kwa hivyo tumalize. Tuwape nafasi waweze kukubariki, lakini pale mwisho unajua hawa lazima tuondoe viti hivi. Para. Kuna pam. Victory. Victory. Bila hiyo wao sio victory. Haya, wanakubariki na nyimbo zilizosalia, tukutane baadaye. Usikose sehemu hiyo. Pam pam. Wale wanawajua wimbo huo, itakubariki kwa njia ya kipekee. Kwa karemo, oroke kakai, wapadeo machoka.
Oh, they tell me of a home far beyond the skies. Oh, they tell me of a home far away. Oh, they tell me of a home where no storms, clouds rise. Oh, they tell me of an unclouded day. Oh, the land of cloudless day. Oh, the land of an unclouded day. Oh, they tell me of a home where no storms, clouds rise. Oh, they tell me of an unclouded day. In the land of endless day lies the city four square. It shall never pass away, and there is no night there. In the land of endless day lies the city four square. It shall never pass away, and there is no night there. Oh, the land of cloudless day. Oh, the land of an unclouded day. Oh, they tell me of a home where no storm clouds rise. Oh, they tell me of an unclouded day. In the sweet by and by, we shall meet on that unclouded day. In the sweet by and by, we shall meet on that unclouded day. Mwanawe wa pekee aje duniani
amependwa na Mungu Baba, alimtoa mwanawe wa pekee aje, aje duniani atuokoe. Upendo usiopimika duniani, upendo wa Mungu kwa wanadamu wote, upendo tutautangaza duniani, mataifa ya uelewe. Tuimbe kwa shangwe na furaha ya upendo, wokovu tumeupata. Upendo alituonyesha Mungu wetu, leo tunaishi kwa neema. Upendo usiopimika duniani, upendo wa Mungu kwa wanadamu wote, upendo tutautangaza duniani, mataifa ya uelewe. Tuimbe kwa shangwe na furaha ya upendo, wokovu tumeupata. Upendo alituonyesha Mungu wetu, leo tunaishi kwa neema. Mtawala wa mbingu na dunia, akaacha utukufu wote wa mbinguni, kusudi aje na atuokoe. Upendo usiopimika duniani, upendo wa Mungu kwa wanadamu wote, upendo tutautangaza duniani, mataifa ya uelewe. Tuimbe kwa shangwe na furaha ya upendo, wokovu tumeupata. Upendo alituonyesha Mungu wetu, leo tunaishi kwa neema. Upendo usiopimika duniani, upendo wa Mungu kwa wanadamu wote, upendo tutautangaza duniani, mataifa ya uelewe. Tuimbe kwa shangwe na furaha ya upendo, wokovu tumeupata. Alituonyesha Mungu wetu, leo tunaishi kwa neema. Upendo usiopimika duniani, upendo wa Mungu kwa wanadamu wote, upendo tutautangaza duniani, mataifa ya uelewe. Tuimbe kwa shangwe na furaha ya upendo, wokovu tumeupata. Upendo alituonyesha Mungu wetu, leo tunaishi kwa neema. Upendo usiopimika duniani, upendo wa Mungu kwa wanadamu wote, upendo tutautangaza duniani, mataifa ya uelewe. Tuimbe kwa shangwe na furaha ya upendo, wokovu tumeupata. Upendo alituonyesha Mungu wetu, leo tunaishi kwa neema.
glory, singing up in heaven such as we have never known. Where the angels sing the praises of the Lamb upon the throne. Their sweet harps are ever tuneful and their voices always clear. Oh, that we might be more like them while we serve the Master here. And I expect to help them make the voice of heaven ring. But when I sing redemption story, they will fold their wings. For angels never felt the joys that our salvation brings. Then the angels stand and listen, for they cannot join that song. Like the sound of many waters by that happy blood washed throng. Though they sing about great trials, battle fought and victories won. And they praise their great Redeemer who has said to them, well done. Sing, and I expect to help them make the courts of heaven ring. But when I sing redemption story, they will fold their wings. For angels never felt the joys that our salvation fika tamati mtazamaji na uzunika kwamba
inatubidi tuweze kukamilisha kipindi hiki hapa kwa leo. Naomba kwamba usikose kutazama kipindi hiki wiki ijayo, manake bado tunaandaa kwaya nyingine itakayo kubariki kwa njia ya kipekee. Kabla niondoke, tulikuwa tumezungumzia masuala ya harusi na waimbaji wanajitosa katika masuala ambayo hayakubaliki. Na naomba unipe tu dakika moja, manake hawa wametembea na mzee, atupe tu neno la mwisho yeye kama mzee. Sijui kama anakubaliana nami swala hili lina sijui kama yeye lishawahi mgutua ama ni maisha kawaida. Hivyo basi naomba ni mwalike mzee, amenipotelea, yuko hapa. mzee karibu, njoo tu ama mimi niende kwake, wanasema uje. Hii masuala ya harusi, sijui ungependa kusema nini kama mzee, wahimize wanakwaya washiriki, manake naona ni kana kwamba tunaenda kusikohitajika. Harusi zimeharibika haswa katika reception. Asante bwana Chacha, kwa kweli hii ni kweli sana. Maana tunaona kila wakati kanisani tunamaliza vizuri, mahubiri yanapatikana kwa uzuri, watu wako wastarabu, wako vizuri kabisa. Lakini mara moja tu wakitoka pale, basi kilele chake, wanasema sasa wanaenda kwa harusi yenyewe. Sasa sijui kanisani hamna harusi. Hamna harusi kanisani. Sasa wakienda pale wanachangamuka kabisa. Wananengua viuno. Lakini za zingine hata mwenye yule ambaye ametoka nje akitutazama, kwa kweli anajiuliza ya kwamba ni hao walikuwa pale kanisa ama ni hao ni wa sabato tofauti. Ni kitu ambacho inaleta huzuni sana. Wape mawaidha, unajua wewe ni mzee. Yeah. Wape mawaidha wale ambao wanatutazama. Ungependa kuwashauri vipi? Biblia inatuambia ya kwamba tumshukuru Mungu na kila wakati tumuinue Mungu kwa kila jambo ambalo tunaitenda. Sieti ya kwamba leo sisi tumo ndani, tuko watoto wa Mungu, lakini tukitoka pale nje basi tunakuwa watu wengine. Sasa naweza kupeana ushauri ya kwamba tubaki watoto wa Mungu, tuwe ndani ya kanisa ni watoto wa Mungu, tukiwa kule nje basi pia tuwe watu wa nani? Watoto wa Mungu. Asante. Umeongea kama mzee. Asante. Asante sana. Wacha nimalizie hapa, manake ilibidi nimtimue ndugu Sitati ajiandae kwa sababu ya vipindi vyake. Mtakutana naye wiki ijayo katika kipindi chake. Mimi naomba nikamilishie hapa kwa leo. Naondoa na waomba wale waelekezi wangu kwamba wanakwaya hawa pengine tuondoe viti hivi, wameimba wakiwa wameketi kwa muda sasa, ili tuwape nafasi wasimame katika foleni hapa wanapotufungia na wimbo wao wa mwisho. Hivyo basi naona mwelekezi anatingisha kichwa kwamba amekubali, watasimama ili waweze kutubariki na wimbo wao wa mwisho. Nafurahi kuwa na wakati mwema. Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu?
nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu. Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu.